siku nikisema mimi nakugombeza kwa masuala kama haya inakuwa ni utata. Basi tunagombezana haya masuala. Basi mimi tu nataka nikafuge mara moja hivi. Sema nimechoka birthday. Sasa mimi bibi wangu pia nitakuwa natolea watu kila siku baada ya siku mbili unafumua, baada ya siku mbili unafumua. Mimi naenda kukuletea. Wewe unataka mimi niomba omba? Sema tu kama unataka mimi niomba omba sawa. Mimi nitakuwa. Kweli wewe. Si sasa mimi nakwambia masuala yako unapenda hela bwana mwanamke unapenda hela. Basi ukajiuze. Amna nani nasa kama mimi nakuelewesha utaki unafikiri unafanyaje? Basi baba sasa nakuomba tena. Uniomba nini? Sitakuomba tena ila saluni. Sitadanga. Kispingi hata kipingi. Si bwana unaongea kuna tembea. Na mwenye kela nafikiri unafanyaje sasa? Basi nisamee. Tuondoke. Tuondoke. Sasa hivi? Eh. Kama bado muda. Wewe tuende tukawekane huko mbele kwa mbele. Kuna vitia mazaga yetu pale, tunanunua vyakula ni. Mimi na nini? Eh? Nini gani? Spam. Mwacheka nini sasa? Kisha nigeza kwa zana kupeleka gambari. Ah, una ulivu na minyama nyama hiyo. Na kutafuna vizuri vizuri. Ananishiba vizuri vizuri.